Nikome hapa Maisha Jioni. Hello? Natumai tunaongea na Laura. Yeah, ni Laura. Laura, jana tuliongea ni Billy na Mbaruk. Oh, sema Billy. Poa, jana tuliongea na tukasema hebu acha tupige tena leo kwa sababu kidogo ilikuwa tumeshindwa. Ilikuwa leto kwetu na jamaa anaitwa Steve. Nakumbuka. Yeah, na tumeongea na Steve, tukamwomba namba dadake na ametupatia namba dadake. And just to be clear. Jana ulituambia kwamba uliacha kumpenda Steve, sasa hivi unampenda dadake. Is it right? Sijui kama ulikuwa umeelewa ama ni vipi. Cause Steve alikwambia mimi like nimemgeuka sijui na nini and I'm close to the sister. And you said something about ikafanya tukashangaa. Yes, siwezi kataa. Na Steve hakuna kitu yenye atanganya. True, mimi siko na yeye kwa saa hii niko na sister yake. And ilibidi. So in short what you're trying to tell us ni kwamba wewe na the sister you are a thing. Yes. When was the last time mliongea na Steve mbali na ile simu yetu ya jana? Okay, karibu na tuliongea. Ndio maana alikuwa anasema kwamba sisiki simu zake and he replied his zake. Me, I think niliona tu hatuwezi endelea naye. So, atuja communicate karibuni. Na nikuulize Laura? Yes. Steve ange mend ways zake. Steve ange up game yake. Ungemkubali back to your life? Hapana, siwezi mkubali kwa sababu like I said yesterday. I think unajua you won't understand this thing ama you won't understand what I'm about to say. Sahi nafikiri niko level lingine ni mwanaume siweza na mwanaume tena. What level is that? What level is that? You know, we've called you back today kwa sababu tunahitaji kuelewa ni nini ambaye mwanamke anakufanyia ambaye sisi wanaume tumebarikiwa na Mungu hatuwezi kufanyia. Ni kitu ambacho sielewi. Okay, si kwa ubaya Billy, si kwa ubaya lakini naam. The moment I tried it, niliswa na maisha yangu, I'll never ever date a man again, na hivyo ndo basi. Munatumia no kino mavinyago? Haa, no, mtu Mwenyezi Mungu alotupa. Ebu tell us something about your growing up. Okay, mimi nimekuwa tu hivyo, msichana straight as I come, nikakuwa tu na date maboy kama kawaida. But nikakuja, ojo nimepitia tu mahardbacks and whatever, so nilipopata Steve, I thought Steve ilikuwa ni mtu labda tutakaa naye, hata nisaidia ni hivyo tu. So ilifikia mahali mimi nikaona tu yetia, ni kama wale. Ulilelewa na wazazi wote wawili? Kabisa, tena vizuri. Na ukapata mapenzi yote mawili? Tena mapenzi yote mawili vizuri. Na muna mumezaliwa makaka na madada katika familia yenu? Kabisa vizuri kabisa. Sasa wewe katika hii relationship mpya, wewe ni mke ama ni mume? Mimi ni dem. Wewe ni dem? Yes. So kwa ufupi sistake Steve ni tomboy? Yes. Okay. Wacha tumdairu kumtafuta dadake Steve so that we put into perspective. Dhali usikate simu yetu. Oh, mataka kumtafuta baby wangu. Jesus Christ. When does it never end? Yani unasema ni babes wako? Of course, yes. My daddy never. Wanaume kazi bure tu. Hello? Yes. Habari gani? Nzuri. Tunaongea na Kezia? Naongea na Ste. Uko maeneo gani? Niko Bungoma. Uko Bungoma? Kezia, kuna mtu hapa angependa kuzungumza na wewe. Lakini kabla hajazungumza na wewe, tungependa kujua if at all you are dating. If at all I'm dating? Yes. Kwani wewe unataka kujua if I'm dating ndio ufanye nini ama unataka kunidate? Una mtu, una mpenzi katika maisha yako? Uko naye. Anaitwa nani? Yeye ni siri yangu. Hebu ongea na huyu dada hapa hivi hata kuongea nawe. Hello. Sasa baby. Poa baby, niambie. I miss you. I miss you too. Niambie. Poa. Uko poa? Niko poa na wewe. Mimi niko poa, lakini kuna kitu inanisumbua. Hao watu wana shida gani na life yetu? Kwani wewe personal? Hata mimi nashangaa. Kwani wanataka tu date wao ndio iweje? Mimi sielewi. Baby. Hello, yes. hello. Like I told you, Billy. Hello, ngoja. Like Kezia. Yes, Billy. Unamaanisha kwamba huyu msichana ni mpenzi wako? Tena wa dhati kutoka ndani ya moyo. Na unafahamu kwamba
alikuwa ni msichana wa kakako. Alikuwa anashangaa kwa kakaangu alikuwa anatafuta nini ama alikuwa anapewa nini serious. Mimi ni nini inakuacha? Unajua mimi nashangaa ni nini inakushangaza? Kwa nini sisi ndio wako? Okay, are you normal? You guys, are you normal? Normal. Ingekuwa abnormal tungekuwa tumepelekwa for trees. Okay, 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 okay. Laura and Kezia. How old are you? I'm 25. And Kezia, una miaka mingapi? I'm 28. And you are dating. You know, we understand. And very much comfortable. Hebu niulize, sisi tunaelewa kwamba dream ya mwanamke ni kuja kuolewa, kuwa na mume wake na watoto. Lakini nyinyi sasa mnatushangaza kwamba you are dating. How? Billy. Sikia nikwambie, ulisikia Dr. Mwaka alisema nini? Alisema wanaume nyinyi hamjui ni nini mnataka. Na chenye mnajua hamkitaki. Sasa kwa nini mtupatie stress? Kezia. Ngoja niulize. Mimi mnajua kwamba relationship yoyote ya same gender ni makosa kikatiba ama mjui? Basi nakwambia nini inawauma? Nyinyi mwaumwa na nini? Maruk. Eh. Kile ninachopata sijawahi kupata kwa maana mmeota hata yeye mwenyewe huwezi kunipa. Hebu tukomeshe kitu Mbaru. This is a very bad behavior this kind. First of all katika katiba yetu ya Kenya hairuhusiwi kuwa na ndoa ya jinsia moja au uhusiano wa jinsia moja. Mnachofanya Kezia na Laura ni makosa makubwa sana katika nchi yetu ya Kenya na tabia yenu kuanzia leo ikome. Tafuteni wanaume mwingine. Choke. Hakuna wanaume kwizi. Nikome. Hapa Maisha Jioni.